Ujambo, mahali popote ulipo. Nimegundua kwamba wanafunzi wako na hitilafu ya kuchanganya wahusika katika hadithi mbalimbali. Kwa hivyo kwa sababu hiyo, leo nimeandaa jedwali ambalo litasaidia mwanafunzi kupitia na kujua wahusika na hadithi zote. Ili ujue ama upate kumakinika na kujua wahusika katika hadithi fupi, ni lazima usome mara si moja, zaidi ya mara moja. Hadithi fupi katika hadithi fupi ya mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine tuko na hadithi 13. Hadithi ya kwanza ni Fadhila za Punda. Kwa hivyo nimeandika hadithi hapa kisha wahusika, sifa zao na maudhui. Hadithi ya kwanza ni Fadhila za Punda. Imeandikwa na Rachel Wangari. Wahusika wakuu, Lilia. Lilia ni bibiye Ruka. Ruka ni bwanake Lilia. Kuna Lee Imani. Lee Imani ni babake Lilia. Na kuna mama Ruka ambaye ni mama wa Ruka jinsi unavyoona. Lilia sifa zake ni mwenye mapenzi ya dhati, ni mvumilivu, ni mcha Mungu, ni mpelelezi, ni mwoga, ni mpenda amani, ni msomi. Unapotaja lazima kwa sababu umesoma hadithi, unajua ninaposema ni mvumilivu, unajua Lilia alivumilia nini. Ni mwenye mapenzi ya dhati. Mapenzi yake ya dhati yanatoka kivipi? Kwa hivyo sitaelezea hapa, ni kutaja tu ili ujue mhusika na sifa zake. Luka ni mwenye bidii, ni laghai, ni mzinzi, ni msaliti, ni katili, ni munafiki, ni mwenye dharau, ni msomi. Hayo yote tunapotaja hizo sifa zake zote, unajua Luka ni msomi vipi. Tunaambiwa Luka shuleni masomo alikuwa anayashika kama smart. Kwa hivyo alikuwa very sharp katika mambo ya masomo. Ndio maana tunasema ni msomi. Ni katili vipi? Kumbuka jinsi alivyokuwa na mchapa bibiye Lilia. Mateke kwanza ya tumbo. Kwa hivyo huo ni ukatili. Lee Imani ni mcha Mungu, ni mwenye mapenzi ya dhati, mwenye tahadhari, ni mwenye utu, ni mkakamavu, ni mwajibikaji, ni mlezi mwema. Mamake Ruka ni mwenye bidii, ni mwajibikaji, ni mwerevu, ni mwenye utu. Kwa hivyo wahusika wakuu ni 4 katika hadithi ya Fadhila za Punda. Maudhui katika Fadhila za Punda ni mapenzi na ndoa, nafasi ya mwanamke katika jamii, usaliti, dini, migogoro, mabadiliko, elimu, umaskini, kazi, utabaka, familia na malezi, ulaghai, ubabedume, uwajibikaji, uongozi, kutowajibika, uzinzi na mauti. Hayo ndiyo maudhui makuu katika hadithi ya Fadhila za Punda. Angalia hadithi ya pili, Msiba wa Kujitakia. Msiba wa Kujitakia, wahusika wake wakuu haswa ni 4: Machoka, Zuhura, Sugu Junior na Fumo Matata. Fumo Matata, hawa ndio wahusika wakuu. Machoka ni mwenye bidii, ni mkakamavu, ni mzalendo, ni mwenye kumbukumbu. Machoka ni mwenye bidii kwamba anaamka asubuhi kuenda kutafuta kazi hata ingawa hakupata ile kazi. Kwa hivyo ana bidii ya kuamka asubuhi na machweo kuenda kutafuta kazi. Bidii yake inaonekana pale. Zuhura ni mzalendo, ni mshawishi, ni mkabila, ni mvumilivu, ni mkakamavu. Ni mkabila Zuhura kwa sababu anasema kwamba ingawa
watamchagua mtu wao hata kama hajasoma. Watamchagua mtu wao, bora akuwe mtu wao, atoke kwa kabila lao. Hapo ndio ukabila wa Zura huwa unatokea. Kwa hivyo unajua, unapotaja sifa, ujue kuelezea ni wapi ni kwa nini alipewa sifa hiyo. Sugu Junior ni fisadi, ni mwadhirifu, ni mwenye tamaa, ni mnafiki. Sugu Junior ni mnafiki. Fumo Matata ni mkakamavu, ni mwenye bidii, ni mwenye maono. Wahusika wachache wadogo waliotajwa hapa ni kama babake Fumo Matata ambaye ni Zuzu Matata. Tuko na Sugu Senior ambaye ni babake Sugu Junior. Kwa hivyo lazima uwe unajua au wahusika wengine wasaidizi ambao walitajwa. Maudhui katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia ni kama utabaka, ukabila na unasaba, ukoloni mamboleo, migogoro, umaskini, ufisadi, kutowajibika, udhalimu, uongozi mbaya. Hayo ndiyo maudhui ambayo yanajitokeza katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Hadithi ya tatu ni Mapambazuko ya Machweo ambayo imeandikwa na Clara Momanyi. Wahusika wakuu pale ni Mzee Makucha, Mzee Makutwa na bibie Bi Macheo ambaye ni bibi yake Makucha. Makucha ni mwenye bidii, ni mpelelezi, ni mzalendo, ni mchanja, ni mwerefu, mwenye hamaki. Makutwa ni mwenye dharau. Makutwa ni mwenye dharau. Kumbuka Makutwa ndiye alikuwa na gari ya Probox. Anapofika mahali Makucha anafanyia biashara yake ya kuuza vitafunio, huyu anatoa gari mbio, anamwagia vumbi, anadharau. Kwanza anamwambia Mzee Makucha kwamba yaani uzee huu wake wote anakuja kuuza vitafunio kwa barabara, si awache kuuza hizo vitu aende akafanya kazi ya maana. Hivyo huwa anadharau kweli. Makutwa anamdharau Makucha sana. Hivyo anadharau, ni mnafiki, ni dhalimu, ni katili, ni jasiri, ni mkakamavu na ni mwenye majivuno. Anasema yeye mzee hawezi fanya kazi ya kichungujiko kama hiyo ya kuuza vitafunio kwa barabara. Yeye ni mtu mkubwa. Huyo ni Makutwa. Bi Macheo ni bibi yake Makucha, ni mdadisi, ni mwenye makini, ni mshauri, ni mwenye bidii. Kwa sababu alikuwa anamsaidia bwanake akitafuta yake pesa yake pale, na Bi Macheo alikuwa anafanya biashara yake kwa bidii huku kuhakikisha kwamba mahitaji ya nyumbani wanayafikia. Maudhui yanayojitokeza katika Mapambazuko ya Machweo ni migogoro. Kuna nafasi ya vijana katika jamii, kazi, umaskini, uzalendo, ukoloni mamboleo, ndoa, utabaka, udhalimu, malezi, uwajibikaji, mabadiliko na mazingira. Wahusika waliotajwa katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo ni Sai na Dai. Sai na Dai ni vijana ambao walikuwa wamesoma, hawana kazi. Kazi yao ni kuamka asubuhi na kuenda kusimama kwa barabara kuhesabu magari. Hawa wametajwa kutuonyesha jinsi umaskini na kukosa ajira ulivyokuwa unaathiri wananchi katika hadithi hii. Hadithi ya 4 ni Harubu ya Maisha. Harubu ya Maisha ambayo imeandikwa na Paul Mutua Ng'ang'a. Wahusika wakuu ni Kikwai, Mama Masi. Mama Masi ni bibi yake Kikwai. Masi ni mtoto wa Kikwai na mtoto wa Kikwai. Na bosi ni ambaye amemwachiri Kikwai na ni Rakosi. Ni Rakosi wanafanya kazi pamoja na Kikwai. Bishop ni pastor au ni mhubiri ambayo mahali ambapo Kikwai wanashiriki kanisa.
Kikwai ni mwenye bidii kwamba anafanya kazi hadi usiku. Wanapopigiwa simu na bibi yake na mama Masi anapompigia simu anastuka na kupata kwamba inaelekea saa 4 usiku na chakula hakuna kwa nyumba. Kwa hivyo tunamuona ni mwenye bidii, ni mwajibikaji, ni mwenye imani, tumaini, ni mkakamavu. Mama Masi ni mpishi, ni mkakamavu, ni mwenye mapuuza. Pia ni mstaarabu. Bosi ni dhalimu, ni mpishi, mwenye mapuuza, ni mpinafsi. Bosi pia ni mwenye dharau. Nirakosi ni mwenye bidii na ni mwajibikaji. Bishop ni mfadhili, ni mcha Mungu, ni mwaminifu. Kikwai anapokosa unga, anapokosa cha kukula, anakimbia kwa Bishop. Na Bishop hakika anamfadhili, anampa kitu ikupelekea Masi asikuje kufa njaa. Kwa hivyo Bishop ni mtu mcha Mungu na ni mtu ambaye ni msaidizi. Maudhui ambayo yanajitokeza katika harubu ya maisha ni kazi, kuna migogoro, umenge, ndoa, malezi, ukengeushi au mkengeuko, njaa na umaskini, mazingira, dhiki, usaliti. Hadithi ya Sabina ni hadithi namba 5. Hadithi ya 5 ni Sabina ambayo imeandikwa na Winnie Nyaruri Ogenje. Winnie Nyaruri. Wahusika wakuu katika hadithi ya Sabina ni Sabina mwenyewe, Yunuke ambaye ni anti yake Sabina. Tuko na Umbati. Umbati ni mjomba wake Sabina, ango. Nyabuke ni dada yake Umbati. Hawa ndio wahusika wakuu. Kisha kuna mwalimu mkuu mahali ambapo Sabina alikuwa anasoma. Sabina ni mwenye bidii, ni mtiifu, ni mkakamavu, ni mwenye mwerevu, ni mwenye maono. Sabina ni mwenye bidii kimasomo, alijikaza kimasomo hadi akawa mwanafunzi bora katika mtihani wake wa taifa. Yunuke ni katili, ni mpiaro, ni dhalimu, ni mfitini. Yunuke ni katili hakika. Tunajua yale yote Yunuke alikuwa anamfanyia Sabina. Sabina alikuwa anafanya kazi zote huku Yunuke akiwa amekaa tu akitazama. Yunuke, Sabina anapotaka kusoma, Yunuke anaenda anazima kipatari. Huo ni ukatili. Ni mpiaro. Yunuke ni mwenye matusi, anamtusi Sabina vibaya. Anamwambia yeye ni mtoto, anakaa kama mama yake. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa matusi, ufitini. Umbati ni mwenye tamaa. Tamaa ya Umbati inatokea kwamba anataka kumuoza Sabina apate mahali ambayo Nyabuke hakumpea. Hiyo ni tamaa. Ndoa za mapema kwa watoto ambao hawajafikia umri wa kuolewa, hiyo ni tamaa ya Umbati. Umbati ana tamaa, ni mtamaduni, ni kigeugeu, ni muongo, msadiki, ni munafiki. Ni munafiki kwamba wale waandishi wa habari wanapofika anajifanya ati yeye anampenda sana Sabina, kwamba anafurahia matokeo, na tunajua kwamba jinsi walivyokuwa wanamsumbua Sabina. Sasa ndio huyu ni unafiki wake unajitokeza pale ambapo anajifanya kupeana mawaidha kwa watu kwamba wapeleke watoto wasichana shuleni, wasiwaoze mapema, ili hali siku hiyo hiyo alikuwa anataka kumuoza Sabina kwa mwendesha pikipiki. Kwa hivyo huu ni unafiki wa hali ya juu. Nyabuke ni mwenye bidii, ni mzinzi, ni mwenye msimamo dhabiti. Nyabuke alikuwa mzinzi kwa sababu alipata ujauzito kidato cha pili. Huo ni uzinzi. Nyabuke pia alikuwa mwenye bidii kwamba alifanya bidii mtoto wake Sabina apate mahitaji kabla ya ugonjwa kumpeleka Jongomeo. Nyabuke pia ana msimamo dhabiti. Yengine unaweza eleza. Maudhui yanayojitokeza katika hadithi ya Sabina ni pamoja na elimu, dhuluma, udhalimu, utamaduni, usaliti, nafasi ya mwanamke katika jamii, ndoa, kifo, mauti,
mabadiliko, migogoro, utabaka, familia, malezi, ukatili, tamaa, uzinzi na utu. Hayo ndiyo maudhui yanayojitokeza katika hapo. Unapotaja maudhui ni lazima ujue utabaka unatokea wapi, usaliti unatoka wapi, utamaduni ni wapi. Kwa hivyo unafaa kuwa unafahamu na kuelezea sawa sawa. Hadithi ya Mzimu wa Kipwerere imeandikwa na Yusuf Shoka Hamad. Wahusika wakuu ni msimulizi anayesimulia hadithi yenyewe, kuna Salihina na kuna Bisho. Wahusika ni watatu na sijui kwa nini wanafunzi wanapenda kuchanganya wahusika. Hadithi ya hakika, hadithi fupi imeitwa fupi kwa sababu ile ambayo kuna wahusika wengi ni karibu 5. Wengi ni 4, wahusika 4. Sijui kwa nini wanafunzi wanapenda, lakini kwa sababu ya kutosoma kwa makini na kutosoma kwa kurudia, kwa sababu hadithi zikiwa 13 lazima usome mara kadhaa ili upate kumakinika. Unaposoma mara moja na kungoja mtihani hakika utachanganyikiwa na kuchanganya wahusika. Kwa hivyo nakusihi mwanafunzi usome hadithi hizi mara kwa mara, urudie na kurudia. Msimulizi ni mdadisi, ni jasiri, ni mpelelezi, ni mkakamavu, ni mwenye akili pevu. Msimulizi ni mwenye akili pevu, ni mkakamavu, ni mpelelezi. Aliamua kupeleleza na kujua kwamba zile hadithi alizokuwa anaambiwa na kina Salihina, alihakikisha kwamba ajue ukweli wa maneno yale, kwamba huko mzimuni kuna nini. Walikuwa wanakatazwa wasiende, kumbe huko ndani ni usherati inaendelea pale. Kwa hivyo alikuwa mpelelezi, alikuwa mkakamavu, ni mdadisi. Lazima alienda mpaka pale na kujua kenye kilikuwa kinaendelea pale mahali ambayo Salihina na Bisho wanafanya usherati na kuuza dawa za kulevya. Kumbe kule hakukuwa ni mambo ya mizimu, ilikuwa ni kuficha yale maovu ambayo yalikuwa yanatendeka pale. Salihina ni mnafiki, ni laghai, ni dhalimu, ni mwenye tamaa, ni mzinzi, ni msaliti. Salihina mwenyewe ni mzinzi. Bisho ni laghai, ni mchanja, ni mzinzi, ni mwoga. Kwa hivyo Salihina na Bisho walikuwa wanafanya usherati, ni wazinzi wote. Maudhui yanayojitokeza katika hadithi ya Mzimu wa Kipwerere ni itikadi ya ushirikina, mazingira, ulaghai, ulanguzi, biashara haramu, utamaduni, unafiki, uzinzi, ujinga, migogoro na ulevi. Kila mchezea wembe. Hadithi ya Kila mchezea wembe imeandikwa na Pauline Kea. Wahusika wakuu ni Tembo, Emi, Salim, Angelica, Anji. Angelica ndiye anaitwa Anji, au unaweza muita Angel au Bikise kwa sababu hao ni majina yake yote. Wahusika wakuu ni 4, Tembo, Emi, Salim, Angelica, ama Angelica, yes, wanamuita hivyo Anji, au kuna Mwanaheri ambaye ni shemeji yake. Ametajwa lakini ni vizuri umjue. Mwanaheri ni shemeji yake Tembo, ambaye alikuwa na roho safi. Ni yeye tu ambaye alikuja hospitalini kumtazama, wakati wengine wa jamii yake yote iliweza kumwacha pale. Mwanaheri ndiye aliyeenda kumtazama na ndiye aliyepata kufanya nini? Kuletea Emi barua. Emi ni bibi ya Tembo na Salim ni yule mgonjwa mwenzake, mgonjwa mwenzake Tembo pale hospitalini. Emi ni mvumilivu. Kwanza tuanze na Tembo. Tembo ni mlevi, ni mgomvi, ni mvivu, asiyewajibika, ni mwenye machuto, anapenda anasa Tembo. Emi ni mvumilivu, mwajibikaji, mwenye utu
ni mlezi mwema, ni mwenye utu, kwamba licha ya tembo kumfanyia yale yote, siku ambayo tembo amegoma kwa sababu ya ulevi, Amy alimbeba moja kwa moja hadi hospitali na akamwacha pale. Kwa hivyo huo ni kuonyesha utu. Salimu ni mshauri mwema, ni mwenye utu, ni mfadhili, ni mlevi, ni mwenye imani. Salimu pia alikuwa mlevi, na kwa sababu ulevi ndio walifanya wakapelekwa pale hospitalini. Wote wanapojipata pale ni effects ya ulevi. Angelica ni tapeli, ni mzinzi, ni mdhalifu, ni mkakamavu. Angelica ni kile kibikizee ambaye alikuwa anafanya usherati katika pale mahali pombe ilikuwa inauzwa. Mwanaheri ni mwenye utu na ni msomi. Maudhui ambayo yanajitokeza katika hadithi ya kila mchezea wembe ni ulevi, majuto, ulaghai, ufuska, ndio hiyo usinzi, sheria, uwajibikaji, usaliti na kifo au mauti. Hadithi ya 8 ni kifo cha Suluhu. Kifo cha Suluhu. Wahusika wakuu katika kifo cha Suluhu ni wanne. Wahusika wakuu ni wanne. Kuna Abigail, rafiki yake Natasha. Kuna Suluhu mwenyewe. Kuna bibie Suluhu ambayo ni Bi Suluhu, na kuna Natasha. Natasha ni rafiki wake Abigail. Natasha ndiye anayemshauri Abigail kuenda kufanya mauaji kulipiza kisasi. Kwa hivyo Abigail ni mzinzi, ni muuaji, ni katili, ni kigeugeu na ni msomi, kwa sababu ako katika chuo kikuu. Kwa hivyo ni mtu ambaye amesoma. Suluhu ni mzinzi, ni muuaji, ni msaliti. Suluhu ni muuaji wapi? Ukumbuke Suluhu ndiye aliyeua mamake Abigail. Kwa sababu ya shamba. Hakutaka kustakiwa. Ni msaliti, ni asiyewajibika, ni mnafiki, ni fisadi na ni katili. Bi Suluhu ni mvumilivu, aliyevumilia yote, ni mlezi mwema, ni mwaminifu, ni mwenye mapenzi ya dhati, ni msiri, ni mwajibikaji. Bi Suluhu ni msiri, alisema kwamba siri zote za bwanake Suluhu atakufa na azikwe nazo. Ataenda katika kaburi ya sahau na siri zake zote. Alijua kwamba yeye ndiye aliyeua mama Abigail, na hakuwa tayari kuyasema haya. Alikuwa anajua siri zote za Suluhu, lakini hakuwahi sema. Kwa hivyo alikuwa ni msiri hakika kama kaburi. Natasha ni mzinzi, ni mshauri, ni mkakamavu, ni mwenye tamaa, ni rafiki wa dhati. Ni rafiki wa dhati wake Abigail, na ndiye anayemshauri kwenda kuyafanya yale yote Abigail alikusudia kuyafanya siku ile walipokutana na Suluhu katika ile hoteli. Maudhui ambayo yanajitokeza katika hadithi ya kifo cha Suluhu ni pamoja na elimu, usinzi, uasherati, ndoa, nafasi ya mwanamke katika jamii, umaskini, migogoro, mauaji, mabadiliko, kutowajibika, kuna unafiki, kuna uongozi mbaya, kuna tamaa na ubinafsi, ubabe dume ambayo ni taasubu ya kiume, kuna usaliti, kuna ukatili, kuna dini, kuna udhalimu. Hayo ni maudhui ambayo yanajitokeza pale. Kwa hivyo tunapozungumza kama ndoa, tunajua nani alioa nani. Suluhu na Bi Suluhu walikuwa ni wameoana na walikuwa na watoto ambayo Suluhu alikuwa ametelekeza. Kwa hivyo hapo ndio ndoa inaingia ndani. Kuna migogoro inatoka wapi? Kuna mauaji, kuna mabadiliko, kuna kutowajibika. Suluhu hajawajibika kwa sababu amemwachia Bi Suluhu watoto. Yeye ndiye anayetafuta chakula awapeleke shule. Kwa hivyo amekataa kuwajibika. Huo ndio tunaita
maudhui ya kutowajibika. Unapotaja maudhui ya kutowajibika, Suluhu hakuwajibika. Suluhu ni mnafiki. Suluhu alikuwa kiongozi, alikuwa ni mbunge. Sasa mbunge ambaye uongozi hakuwa kiongozi mzuri kwa sababu watu wake aliwadanganya na hata zile ahadi alizowapea hakutimiza. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye hawajibiki, ni kiongozi muongo, mnafiki. Hapo ndio unaelezea. Kwa hivyo tunaenda kwa hadithi ya 9 ambayo inaitwa Ahadi ni Deni. Ahadi ni Deni. Wahusika wakuu katika Ahadi ni Deni ni pamoja na Fadhumu, Adan, babake Fadhumu anaitwa Harith, bwana Harith, na kuna mjombake Adan. Adan ndiye alikuja kumuoa Fadhumu. Kwa hivyo Adan ni bwanake Fadhumu. Fadhumu ni mtoto wa Harith na mjombake Adan pia hayupo pale. Sifa za Fadhumu ni msomi, ni mkakamavu, ni mwenye bidii, ni mwajibikaji. Adan ni mwajibikaji, ni mfadhili, ni mwenye msimamo dhabiti, ni mwadilifu, ni mwenye mapenzi. Mfano, Adan ni mwenye msimamo dhabiti kivipi? Ni kwamba anaposhauriwa kwamba mjombake anapomshauri kwamba asiruhusu Fadhumu kuenda shule ama kuongeza masomo kwa sababu anaona Fadhumu atakuja kumwacha Adan anasikiza na kusema kuruhusu mjomba aseme yake amalize, lakini msimamo na yeye ndiye alikuwa anajua Kenya atafanya. Kwa hivyo Adan alikuwa na msimamo dhabiti, hakuyasikia yale mjombake alikuwa anamwambia kwamba bibi yake atakuja kumtoroka ama akisoma sana atakuja kumdharau, mambo kama hayo. Hakuyasikia, alikuwa na msimamo dhabiti. Adan babake ni mwenye bidii. Tunaona bidii yake, hata kama hakuwa na pesa, alijitahidi akahakikisha Fadhumu ameenda shule. Alimfanyia shopping yote, akamnunulia vile bidhaa zote zilizohitajika kwenda shuleni na akahakikisha Fadhumu amefika shuleni na akamwacha pale. Hata tunamuona Fadhumu akimshukuru baba na kumwahidi kwamba atafanya bidii. Anajua kilichompeleka shuleni. Mjombake Adan ni mtamaduni. Anaamini kwamba mume ndiye kiongozi wa jamii na mwanamke hafai kuwa anafanya kazi. Kwa hivyo ana utamaduni. Ni mwajibikaji, ni dikteta, ni mbaguzi, ni mwenye imani potofu. Maudhui yanayojitokeza hapa katika Ahadi ni Deni ni kuna elimu, kuna ndoa, nafasi ya mwanamke, umaskini, migogoro, mauaji, mabadiliko, kutowajibika, unafiki, uongozi. Mauaji kwamba kuna kifo, mauko. Kumbuka babake anapata ajali, babake Fadhumu anapata ajali na kuaga dunia. Kutowajibika, unafiki, uongozi, tamaa na ubinafsi, babe dume, hiyo tasubi ya kiume, hiyo inajitokeza pale mjombake Adan anapoyazungumza aliyoyasema. Usaliti, kuna ukatili na kuna dini. Hadithi ya 10 ni Toba ya Kalia. Toba ya Kalia, wahusika wake wakuu ni 4. Jack Masumbuko ambaye ni rafiki yake wa karibu wa Siri, Kalia, Bimshewa na Bigatuni. Sifa za Jack Masumbuko ni msomi, ni mwerevu, ni rafiki wa dhati, ni mvumilivu na ni msamehevu. Alimsamea Kalia kwa yale yote aliyomfanyia. Siri ni msiri, ni msomi, ni msito wa hisia, ni mzalendo, ni rafiki wa dhati. Kalia ni ragai, ni mnafiki, ni mfadhili, ni mwenye tamaa. Bimshewa ni bibi yake Kalia au ni mama yake
C. Ni msomi, ni mwenye tamaa, ni mwenye majivuno. Bigatoni ni mtangazaji, ni mwajibikaji, ni mwenye umilisi, ni jasiri. Bigatoni ndiye aliyekuwa katika kile kituo cha runinga ya Kikwetu. Ndiye aliyekuwa mtangazaji mkuu pale. Maudhui yanayojitokeza hapa ni teknolojia na mawasiliano, ndoa, ulaghai au ufisadi, urafiki, kazi, dini, ukatili, tamaa na ubinafsi, udhalimu na migogoro. Hadithi ya 11 ni nipe nafasi. Nipe nafasi imeandikwa, wahusika ni mama kazi, Richman msimulizi, Matweba na Moshe babake msimulizi. Hadithi ya 12 ni nilitamani. Nilitamani, wahusika wakuu ni Tumaini, Nina, Jennifer na Romeo. Sifa zao. Hadithi ya mwisho ni Pupa. Pupa, wahusika wakuu ni Mwakuona, Bimutego na Mashaka. Bimutego, Mashaka na Mwakuona. Mwakuona ni msomi, ni msiri, mwenye pupa, ni mcha Mungu. Mwenye mapuuza, ni mkakamavu, ni jasiri. Bimutego ni laghai, mjanja, mnafiki na msaliti. Mashaka ni mwenye huruma, ni mwenye utu, ni mshauri. Maudhui katika hadithi ya Pupa ni umaskini, tamaa, ulaghai, nafasi ya mwanamke, ufisadi, ugogoro, dini, udhalimu, kazi, familia na malezi, unafiki na ushirikiano. Asante sana. Remember to share to as many people as possible.